So 45. So what are we going to do next? Mungependa tufanye namna gani ndio hii maneno yaendelee ya maziwa. Maziwa mwanzo ni kama vile ilikuwa inasema jana. Maziwa kutabadilika kwanza tusimamishe. Hiyo sasa tunamkwamisha. Mambo ya kulete poda, maziwa kutoka hivyo, tusimamishe. Ndio maziwa ile tunatumika hapa kwa hiyo yao. Kuanzia hapo. Kwa sababu sasa wakifika hapa, soko inakuwa ni hapa. Yes, ni kidogo. So inakuwa inashindana maziwa ya mkulima na maziwa hii ya poda ya kutoka hivyo. So hiyo kwanza tusimamishe. Mliona jana tulisimamisha wengine kwa sababu huo uwezo unao. Na huo uwezo. Alafu sasa katika kwa hii finance bill au watu wanapigia makelele. Tumesema tunaondoa ushuru kwa chakula ya ng'ombe. Ndio chakula ya ng'ombe patikane na bei ya chini. Ndio tuongeze mapato ya wakulima. Si ndio? Alafu wewe ungeona ni vipi ndio bei ya chakula za ng'ombe kwa kuma